so far ama mpaka saa hii tumetengeneza classrooms ama shule 17. Ukitaka kuchukua classroom utasema tu 17 times 3 sababu tukienda shule tunafanya 3 classrooms. So leo tumefungua classroom 6 zile tumefungua leo. Kesho tutafanya the same na alafu siku hizo zinakuja tena tutafungua zingine. Maana nilianzia kufanya renovation ni shule mingi ama classrooms mingi zilikuwa in very pathetic conditions. Na nilisema ndio watoto wafanye vizuri. Tukiongea kama leaders, tukiwaambia watoto waweke bidii, pia tumewatafutia mahali pazuri pa kusomea. So hiyo ni plan yangu ile niko nayo kwa maneno ya education. Laboratories pia ndio tunaanza tena kujenga. Sababu laboratories huwezi sema tuko shule tunafundisha secondary na hakuna laboratory kwa shule. So hizo ndio tutapatia priority. Ndio 5 years ikiisha zile zitapaki tutakuja kumaliza sababu watu wakiona nimefanya kazi mzuri wataniongezea. 10 years ikiisha kila shule tutakuwa tumefanyia renovation na kila shule itakuwa na laboratory. Kuna classrooms karibu 20 pia tunachenga. On top of that kuna shule 8 sile tuliidentify tuchenge korofa na hizo tutaanza tukimaliza tu maneno ya procurement procedures ndio tutaanza kujenga hizo shule. Na hizo 7 hizo 8 nimesema tunajenga ya korofa nime distribute kila mahali kila ward itakuwa na shule yake ya tuatreza kama korofa.